ile ningependa kukuashua His Excellency, sisi kwa ground, hata kule bunge, tutasimama na wewe kidete. Hii vitisho itaendelea, committees nimetolewa, ni sawa, Borako hawajanitoa uhai, tuko na uhai, hii injili ya 2022 tutaendelea kutangaza. Kule bunge, hapa mashinani, sisi ni foot soldiers. Mimi sitaki kuongea mengi, ninasema ni asanti sana na Mungu aendelee kukubariki na kuongezee maradufu kwa hii kazi umefanyia vijana. Siku ya leo, His Excellency, Aslas wamekuita Uncle Willie, kwa hivyo nitakuita Uncle Willie, wamefurahi sana. Hata mimi ninafuraha sana Uncle Willie, kwa sababu watu wengi hapa wenye wako kwa hizi vikundi, utapata kina mama wengi ni vikundi wale walikuwa wanauza pombe haramu. Kuna hata wasichana walikuwa wanafanya kazi ya usiku. Kuna vijana ambao wamereform walikuwa wanaiba na wanafanya vitu mbaya mbaya. Lakini wamekuja kwa vikundi na siku ya leo umeweza kuwaonekania na ukawasaidia waweze kupata biashara ambayo itawapea chakula yao ya kila siku. Uncle Willie, tunashukuru sana. Na kusema ukweli, sidhani hawa watu watasahau. Ama mtasahau? Hawawezi sahau. Wengi wao tumepatana nikitembea miradi miradi kidogo kidogo, lakini ile umefanya leo ni ya ajabu na umefanya vitu kubwa sana, hawawezi sahau.